Mshughulike. Wapi polisi? Si. Pelekeni ndani. Peleka. Wapa machapa. Peleka ndani. Wizi itaisha. Twende, twende, twende. Peleka ndani. Kufuatia jambo ambalo limetendeka kwa hospitali. Mwenendo wa saa 12:30 hivi. Hii leo. Tumejulisha ya kwamba Bana Kioko ambaye ni mmoja wa relatives wa mgonjwa kwa hospitali. Alifika hospitali na akatoa pesa za ongo kwa Faith Yetumo, Janet Ngatia. Faith Yetumo ni kashia, ako hapa. Janet Ngatia ambaye ni patient attendant na nasi anaitwa Felicitas Luke. So jinsi ambavyo mambo ilitendeka ni kwamba huyu patient attendant ndiye alikuwa mtu wa connection. Akapewa 5,000, mgonjwa hako na bili ya 10,800. Alafu sasa message ikakuwa edited. County government ya Machakos ilipata shilingi 100. Lakini receipt ikatolewa 10,800. Na tuko nayo. So mgonjwa halipokuwa akiepeshwa hao security wa DU, na ningependa kuwasifu sana, wako hapa. Wao waka intercept. Wakati wali intercept, wakawajulisha wakubwa wa hospitali na wakamjulisha katibu, makatibu wote watatu, katibu wa ICT ambaye alikuwa kwa hospitali kwa shughuli za kikazi, katibu Mienda wa medical services na katibu Rashid ambaye ni wa infrastructure na director wa administration na director wa nursing.